أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آية في اللغة المتواترة. Ikawaonesa ghaya ya sharaf ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ne ghaya ila i'tina illahi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ne aya ionesa wajahu kaya lavo i'tina ya Mwenyezi Mungu juma umma Muhammadi. Ukaya Mwenyezi Mungu ametokaya kumsalia mtume, ne malaika al-a'la malaika kumsalia mtume, arudari amrisha au ranza يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محبة من تعظمكم يعني تصلي ونقوم صلى الله عليه وسلم. القرآن يوصي فيها لنا من يوم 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 يوم. إيه كم يسمعون صلي أنتم نين ملائكة هل لازم يشغل صلي أنتم حين بهان هاجيها يا فرد بارك يختلف Iyo mtume sallallahu alaihi wasallam pia tunazipanga na sina mbali mshenkeze hiyo mbengo mwezi faida za ijmaili na wazitu mantino za mwezi wakachati zana namna mtume Aisha ulitu wa mshenkeze hiyo mbengo ama kando msali ya sallallahu alaihi wasallam ama kando msifu wa sallallahu alaihi wasallam ama kando mpukuza tukuzi wali mwezi sha Buhari Sahari Kaiba Zima, nine, Angari mshenkeza mtume, akuli kati mshenkeza. Kati mshenkeza mtume. Alisalia sima isilamo wengi. Alhamdulillah mwasalio, alhamdulillah wakungawa. Chau mshenkeza mtume, hamana mshenkeza mtume. Kati mshenkeza mtume, sallallahu alaihi wasallam. Okaa mtume ambaba arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Ini mkusudia shari, na uyi, na tafriq, na indini. Kati mshenkeza mtume, sallallahu alaihi wasallam. Ewa umini. Nando wa mautaye, na naodona, unana limani, itandaya unu ngelezani, mbule ula, na huli faransa, kwa mbele wa faransa. Shaka ni muradi, wakana wakutu na mangashawa kwa upani ya mungo, kwa sanyamu. Lewo, nyezi mbajabe ya, ya mfaransa, ajato wate mbukutu. Wati wadangu, zao matuku, na mashakitu, mwabe ya mfaransa, ajato wate mbukutu. Mtumina zanda hali, ama ina maha la yukayidu hatha dina bil regular fashion. Mungujo iti ya kwedi ni nyomu fati. Uda mkaki, hajato wati ama amira. So wati, pia to, toa zinja, ya wiki, ya toa wiki, ya kia jau kira tena. Nini ya tarika kata ukaya,
Reversing. They come start on the same. They can't keep that thing. Reversing. Nilai jaya wajah nawasawan hatu. Nilai jaya wajah nawasawan hat. Perubahan wajah ini. Tawar di mana? Sabab ini. Wajah susu kita sabab ini. Dan susu kita dalam tuh. Dan susu kita dalam kita terima kasih.
ولم تلو شفاعة ولم تلو لا يشفع نقوها عند القاية ولا يشفعون إلا لمن ارتضى ولم ينسنين كانهم مريضية مونو مياه بشم لوحان الخلق كله يا عادي بسم لوحان هو حديث قدس يا عادي وأوفى نزام إنه ونيس بنه ونهاز بنه وفنيس وأحبهم إلي وكيوحان وها وكيوحا وهام أحبهم أحسنهم يا عادي وارد الزيمة يا عادي حامل ila le wona la hawa da wona buwa na fitina na yentina hikina hata kutoto ndio fanyo kale kale wa mwenyezi Mungu yetu kero wa mwenyezi Mungu mama yako na ina mungu mkuu ya asi asa hapo kwa mkuu kutu kwa Yesu ngo kamba mkuu ndio kwa sana walaula an tabbatna laqad qitta tarkam ilayhim shay'an qalila Yesu lo kani sibitisha ushindi kwa mango Mungu ni baba wangu soku Hamza wa wahi ni zonzi pia zisubiria zisukulia bando wadudu Mbe aya ya kama baba na mbokai wala tujali ru ahla alkitabu illa billati hi ahsan mushinda na na kitabu na ni wana sana illa mujadala wahim illa nadhina dhalamu kadu wadudu mungu kushinda na wadudu wawene Chowa nuzamtuma wakati ya mrema Yenda taifa ya rungwa Yari mamawe hata ata Umche chelata ita makawzi ya tata kama talowa Nyetu mbale ya mada kutibaya Hati amboka Sikabia nwa mbili Sinumone mbunja na mepekangu wa Amju ustasa ya majabali ya makayamu Mwasihi ya watu kwa nosali Ala Allah mkutani Inyezi mbongo ya mbunja kwa Inna mbunja ya mbunja kwa Kwa mbunja kwa mbunja إني أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يأخذه فم تراجو كم وجوده أنا وانا دوزي شا وجوده هو وارم ما ديوه وجوده وانا نادو نزل ما دوما بدي أمين هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا هو يمسي جوا كم جوا أنا سالمان أو كسوهين أو كسوهبي أبا أو كسوهين لا يمكن أن أكون منتوم صلى الله عليه وسلم أو يمزوني وينو يا وينو يمكاد أنا هو تفوز Ujua amba kangu mnunga mtume umami ini na suru jina mizimu wa. Shama mnunga mtume kitaate na suru ya usote kila suru. Ndrako, ndrako na mtambo na.